Mojawapo ya kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifahamu unapokuwa unataka kufanya graphics designing huwa ni kuchora baadhi ya shapes au baadhi ya maumbo ambayo utayapa effects, kwa mfano colors, yatakuwa yana rangi au strokes. Kwa hiyo hapa nitatumia dakika kadhaa kukuonyesha baadhi ya tricks ambazo unaweza ukawa unazitumia kuwa unatengeneza baadhi ya shapes katika designing zako. Kwa mfano ukiangalia poster kama hii shape ya blue ni the way ambavyo lazima uwe umechora. Watu ukiangalia katika poster nyingine kama hizi colors zote ambazo unaziona hapa, hii ya blue na hii ya orange. Pia tukiangalia designing kama hii ya 99 graphics, hizi shapes zote ni namna tu ambavyo lazima uwe umedesign kwa kuchora na format hizi shapes ambazo unakuwa umezitengeneza. Pia kwenye issue za kuchora inaenda paka katika logo. Unapokuwa unataka kudesign logos, hizi shapes zote lazima uwe unafahamu namna ambavyo unaweza ukawa unachora either kwa kutumia hii Adobe Photoshop au hata kwa kutumia Adobe Illustrator. Lakini hapa nitatumia Adobe Photoshop kukuonyesha the way ambavyo unaweza ukafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo unapokuwa umefungua Adobe Photoshop, kitu cha kwanza unapoanza kuchora unaweza ukawa unatumia hizi provided shapes ambazo zipo ndani ya Adobe Photoshop. Kwa mfano ukija hapa sehemu ya shapes, kuna hizi rectangle tool, rounded rectangle tool, kuna ellipse tool. Kwa mfano unaweza uka select rectangle tool, na hakikisha kipindi unataka kuselect iwe kama shape ili uweze kuipa effect, lazima hapa uwe umeweka shape. Kuoneka hapa shape, then unakuja unachagua kwa mfano hii rectangle tool. Kwa unaweza ukaidrag hapa, then ikishakuwa kama hivi unaweza ukaja huku kwenye blending options. Hapa kwenye color overlay labda ukaipa color ambayo unataka. Kwa mfano hapa red color, then ukapress okay. Kwa hiyo hii shape sasa unaweza ukai customize, yani ukaiboresha, ukaifanya ambavyo unataka iwe. Kwa mfano nitaka kuweka caves kwenye hii shape, then nitaiselect, nitakuja hapa pia kwenye hizi pen tool, nitachukua hii cave pen tool. Kwanza nika create hapa point, then nikaidrag, unaona inakuwa cave. Kwanza nikaja hapa pia nikaifanya labda iwe waves, iwe kama wave. Kwa nikaiweka labda ikawa hivi. Kwa hapa kwa naweza nikachukua rectangle tool nyingine, nikaja nikaiweka let's say hapa, then nenyewe nikaipa color hapa kwenye hapa blending option, yenyewe nikaifanya iwe hivyo. Kwa nikitaka kuiboresha, kwanza nikaja hapa labda kwenye BK pen tool, na create point, bali nikaifanya iwe hivi, labda hivi imekaa kama hivi. Kwa hiyo hata unaona unaweza labda ukiwa una PNG yako, yani transparent object, kwa ukiweka hapa unaona unaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kwenye hizi provided shapes ni unaweza ukawa unaziweka zenyewe kama zilivyo, afu ukazifanyia baadhi ya modification ili zibehave kwa namna ambayo au katika style ambayo unataka. Kwa mfano ukiona hii rectangle tool ukiweka hapa, unaweza ukaja hapa inakuwa kama stroke, yani inakuwa tu kama mstari, haifeel ile color. Lakini ukiweka hivi labda niweke color hii, then hii unaweza ukaifanya kwa mfano hizi side zake ziko plain, yani ziko plain, lakini nataka labda ziwe curve. Kwa hiyo nikaja hapa kwenye curve pen tool, bado nika select hii, afu nika drag hapa, unaona inakuwa curve. Kwa hiyo pia hata unaona kwa labda nataka nitengeneze copper heart, kwa hiyo naweza nikatumia labda nikatumia cycle ellipse tool, moja tu haraka, alafu nikawa naidi labda nataka iwe heart, yani iwe kama copper. Kwa hiyo nikaja hapa curve pen tool. Kwa ni creativity yako tu, namna unaweza create point zingine ukazi squeeze, ukazi expand, ukaziingiza ndani, ukazitoa nje ili kufanya shape ambayo unataka. Kwa mfano hapa nina create hapa point na hapa point, then nikivuta hii unaweza kutengeneza kitu kama hiki.
kitu kama hiki. Na sometimes unaweza ukawa unataka maumbo ambayo labda unataka yawe yanaonekana yametobolewa au yamekatwa. Kwa mfano ukiangalia designing kwa mfano ya logo kama hii, baadhi ya mambo yanaonekana yamekatwa, ilikuwa cycle imekatwa na vitu kama hivyo. Kwa kufanya kitu kama hichi pia ni unaweza kuweka labda shape, kwa mfano unaweza kuweka labda shape ambayo ni cycle ellipse. Hii ni cycle, labda nikatoa stroke isiwe stroke. Na hili stroke hapo kwa mfano nikija huku kwenye blending option nataka iwe afu iwe stroke. Ndio maana hapa siku fill. Kwa nataka labda ikiwa stroke. Labda stroke ya rangi gani? Labda stroke nyekundu. Kwa hiyo nikiongeza size ya stroke inakuwa natengeneza stroke ya kitu kama hiki. Ndio maana hapa sikuweka fill. Lakini ukiweka hapa fill, ukifill kwa color sio stroke inakuwa rangi fulani. Kwa hiyo ukishaweka hivi kama ishakuwa standard, unaweza ukaiconvert labda iwe smart object. Then unaona ukija hapa sasa labda nikairasterize ili kuifanya iwe layer ambayo ni editable. Kwa hiyo nataka sasa labda niikate hii. Kwa hiyo hapa sasa tengeneza shape, na chukua tu naweka path ili iwe kama ni umbo ambalo litaathiri ile umbo ambalo nime ellipse tool, yani cycle yangu hapo. Kwa hiyo nachukua rectangle tool ambayo sio shape, hii ni path. Kwa hiyo naweka hapa, then na make selection, then na niki backspace na kwa nimekata ili umbo. Kwa hata pia ningechukua tena nikiwa nimechukua hapa path, nimeselect pale path, nikija pia nikaweka ni rectangle tool. Mimi hii ellipse tool ni cycle, labda nataka nitoboe hapa iwe duara. Kwa hiyo na make selection, na niki backspace na kwa nimetengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo sometimes sasa assume pia nataka labda nitengeneze kwenye logo designing, labda nataka nitengeneze shape kama hii. Hii hapa kwenye service hii itafanyaje? Kwa hapa lazima sina shape ambayo nikaianzia kama msingi wangu. Kwanza lazima nianze mwenyewe kutengeneza ku draw from scratch. Kwa hiyo hapa lazima sasa utumie labda pen tool. Labda ngasema naweka hapa point hapa, labda na point hapa juu. Labda nitakuja hapa afu na kuja kutengeneza hapa. Hapo nimetengeneza shape yangu. Kwa nataka nitengeneze kitu kama hiki. Kwa hiyo nikifanya hapa nitakuja sasa kwenye hizi curve pen tool, nitachukua hapa curve pen tool. Mbona naweza nikaivuta nikaifanya iwe hivi. Afu na nikavuta labda hapa ikae hivi ndani. Hii nikaivuta labda ishuke hivi chini. Iwe hivi. Kwa hiyo naweza nikaamua niivute iwe hivi au niache hapa. Labda niivute hivi. Kwa nimemaliza kutengeneza kitu kama hiki kwa kutumia pen tool. Ambao kukata pale ni vile vile, na kuja pale blending option, labda na fill color hiyo. Okay, kwa nishamaliza hapa, labda na convert iwe smart object. Kwa hata nikirasterize nikaja hapa sasa nikate pale, labda naweka rectangle tool ambayo ni path, nataka nikate hapa. Yani nikate kama hapa ilivyokatwa hapa ili kuandika U. Kwa hiyo niki make selection afu niki backspace, naona tayari kata umbo langu. Na sometimes kama unaona ni ngumu kuchora kwa kutumia hii touchpad kwenye keyboard au na mouse na nini, unaweza pia ukachora kwanza kwa kutumia karatasi, then ukali import hapa mchoro wako ambao umechora kwa kutumia hapa penseli, then ukafatisha na kwa mfano labda nataka ni tengeneze, labda kwa mfano nataka nitengeneze
logo kama hii. Za kutengeneza hii shape ambayo labda ingeniwia ugumu kuchora moja kwa moja kwa kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo unaweza ukachora pembeni kwa kutumia penseli, kwa mfano kama hivi, then ukaimport hii picha kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo unachukua labda picha ambayo umechora kwa kutumia penseli na karatasi, then una import hapa. Ukisha import, unaweza sasa ukaweka hapa shape, then ukaanza kufuatisha kwa kutumia pen tool. Kwanza ukachora hapa, kwa ukazoom labda hivi, then ukawa unafuatisha labda hapa kwanza ukafuatisha, baadaye utakuja ku adjust na kufuata haraka hapa ukawa unafuatisha hivi, ukawa unafuatisha kwa kufuata haraka. Pia unaweza ukawa unachora kwa kutumia style hii kwa kuanzia kwenye penseli, afu una import picha yako kwa kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo ukishafuatisha hivi, unakuja kwenye blending option, unaipa color shape yako labda ni nyekundu. Kwa hiyo karatasi ambayo unalizima unalifuta. Umeona kilizima tayari unakuwa ushapata shape yako. Kwa hiyo kinachofuatia labda tu ni ku adjust ili kuongeza kuna kwanza ukaja pia kwenye curve pen tool ukawa una adjust kama unavyo adjust. Una adjust baadhi ya pointi unaziondoa. Mbona nikiadjust na kuwa naua zile kona nilifanya iwe perfect. Kwa kama hii point naweza nikaifuta, nikafanya iwe hivi. Hii nikaifanya labda hii nikaiweka hapa hivi. Kwa hii ni namna ambayo unaweza ukawa unachora na kutengeneza baadhi ya shapes hata ambazo inakuwa ni ngumu kwa kutumia hizi provided shapes ambazo kwenye Adobe Photoshop.